daraja mpaka daraja la tatu ngazi ya mkoa wa Morogoro. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na changamoto mbalimbali za kupata wachezaji kutumika katika ligi za madaraja, kwa sasa timu yetu imejikita katika kuibua, kulea na kuviendeleza vipaji vya vijana ili tusipate tabu tunapoipeleka timu katika mashindano mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, vijana hawa walioko mbele yako leo hii tunawafanyia tafrija ya kuwapongeza, ni vijana waliokamili kinidhamu, kiufundi na kimaadili katika mchezo wa soka. Pia shukrani za dhati ziwaendee wazazi na walezi wa vijana wetu hawa kwa kutupa ushirikiano mkubwa mara tunapowahitaji katika viwanja vya michezo, tunawapata kwa muda mwafaka. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mazuri tuliyoeleza hapo juu, timu yetu na wachezaji wetu tunakabiliwa na changamoto zifuatazo. Mosi, kukosa chanzo cha uhakika wa mapato cha kusaidia kuendesha timu. Tunaomba kuwezeshwa ili tuweze kupata shamba kwa ajili ya kilimo. Tunadhani hiki kitakuwa kitega uchumi sahihi kwa klabu yetu. Changamoto ya pili, ukosefu wa vifaa vya michezo hususan viatu, mipira, bibs na goals. Tunaomba kutatuliwa changamoto hii ili tuweze kuwapika vizuri vijana hawa katika soka. Changamoto ya tatu, ukosefu wa vifaa vya ofisi kama vile kabati, meza na viti. Tunaomba kutatuliwa changamoto hii ili tuongeze ufanisi zaidi katika utendaji wetu tunapokuwa ofisini. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na changamoto tajwa hapo juu, lakini sisi viongozi wa timu tunajitahidi kadiri ya uwezo wetu kuendelea kuwalea vijana hawa ili kufikia malengo yao ya kimichezo na hatimaye kutimiza ndoto zao kupitia mchezo huu wa soka. Ndugu mgeni rasmi, ikumbukwe vijana hawa wapo katika liga la ukuaji, wanakabiliwa na changamoto za mabadiliko ya kimwili, hivyo wanaposhiriki michezo ni rahisi kwao kuepukana na magonjwa na pia kutojihusisha katika vitendo visivyokuwa na maadili kama vile wizi, ujambazi na utumiaji wa madawa ya kulevya. Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu yetu ni kwa pamoja tunaweza. Napenda kurudia. Napenda kurudia tena. Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu yetu ni kwa pamoja tunaweza. Kwa upendo na huruma zako na kwa kujali kwako, tuna imani wewe pamoja na wageni wote waliohudhuria tafrija hii mtatuondolea au kupunguza baadhi ya changamoto zetu. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, tusikuchoshe sana, tunasema asante, asante, asante sana kwa kutujali na kututhamini. Tunakutakia tafakuri ya kina katika risala yetu. Tunakutakia
kupata zoezi zima la kumkabidhi risala ugeni rasmi. Asante sana, asante sana.